wanarandaranda kila mahali. Wakituambia ati hao wanafanya kazi. Abu niambia mudu kama Moses Kuria. Swali. Iken. Moses Kuria. Ni yes. Moses Kuria. Ni yes. Na natuambia ati kwao penye amezaliwa o salad lita moja ni 240. Bada naongea hata yani watu wa UDA bora tu wakuje kwa media watu furahishe. Wakinomoso wakiongea mbaya Subaru. Nasikia wengine wanasema kila mara mtu akiingia anasema sijui Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano. Na Raila Amolo Odinga tunaenda maandamano. Kama unataka kuenda maandamano, kama unajua hapo uko hapa na unataka kuenda maandamano, weka mtoto yako mbele. Weka bibi yako, kama uko na bibi, weka bibi yako mbele. Kama una bibi uko peke yako, weka tumbo yako mbele. Mwili fuate. Tukienda maandamano, wenye wao wanakufa wengi ni sisi Wajaluo. Na nikisikia mtu anasema tuende maandamano, sio Mjaluo. Mwenye anasema tuende maandamano, sio Mjaluo. Raila Odinga alikaa chini. Akaona, tunaenda maandamano. Na wenye wanakufa ni watu wangu. Mtu bado anakaa chini, anaambia Raila Odinga ati baba unachelewesha maandamano. Bwana atuendi maandamano. Mulisema ni maombi si uchawi. Na sisi kama watu wa Azimio tulikubali kukula uchawi. Na tumeonja uchawi tukapata ndugu uchawi ni tamu. Nyinyi mulisema ni maombi. Kuleni maombi yenu. Mukule maombi yenu. Si mulisema William Shabani ndugu ya Yesu. Bas. Kama una bibi kula maombi. Kama uko na bibi kula bibi yako.